anasema twende Man City. Anaingiza cross moja ndefu kabisa, mtafuta tena kwaya pasesa Mablulu, anacheza mlinda mlango Musa Kamala aliachia ile Mablulu, lakini mlinda mlango Musa Kamara akaiposa akaenda kuimalizia ya kwenda kukamata mali ile, alipiga ile Mablulu jezi nambari 29 mgongoni, mchezaji wa kuchungwa kweli kweli miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa zaidi. Basi moja kwa moja ni Mablulu. Yanafanyika madhame mwuzi ya sema tuende Dibra Mavambo. Kaye kamari tena kuna fasa kwa upande wa Simba huwa offside. Arambi ulikuwa katika eneo la kotea Jean Charles Ahoua. Na moja kwa moja dafoka kulikweli. Dafoka kulikweli Saadi. Rafoka kweli kweli Saadi anambiwa pana cheza mpira bwana kongwe Saadi na mali anacheza na nani gusa mpira safi kule kwa Thierry Manzi. Thierry na mpira anatambaliza mpira safi kabisa na ukimbilia Abdurraza Kimuhamedi Hamza, anacheza kule Mohamed Hussein anaigusa kwa Kesha Malone Fondo Zimbwe Junior Mohamed Hussein, mamuzi anasema cheza ni mpira, anatambaliza kwa kitana Kudibra Fernandez Mafambo goka mpira moja mrefu sana kwa nakimbia mpira sasa kama Taiwai Jean Charles Ahoua, lakini kuna Saadi na utopira nje na moja kwa moja ndio kwenye mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Anakwenda kurusha mpira ni Mohamed Hussein Shabalala. Wanasema boli litembee. Dakika ya 20 anakwenda kurusha mpira Zimbwe Junior. Wanataka kupigana Al Ahly Tripoli. Na degedege. Ovyo. Nataka kwenda kupigana katoto kadogo kwa Jean Charles Ahoua sikutaka lazi huko. Nesikuta kalazo. Dakika ni 20 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Anakwenda kurusha mpira ni Mohamed Hussein Shabalala. Edwin Balua anajaribu kuiomba. Anajaribu kucheza lakini tena kondosha mpira katika tari kazi nzuri kabisa. Anaukimbilia Mablulu kama Taiwai Musa Kamala mtu wa kwanza. Anarudisha mpira ulikotoka. Anaukimbilia Thierry Manzi anawaacha anakwenda nje. Na moja kwa moja kwenye mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Anakwenda kurusha mpira Thierry Manzi. Mashabiki wameamua kuzima talafu na washa tochi za simu. Wakitarabaisha kwamba wanataka bao. Alafu kwa upande wa Simba ndio wanasema pana tunataka goli. Anacheza mpira ustam kabisa tena kwa Thierry Manzi. Manzi na mpira. Thierry Manzi anapoteza mpira tena Joshua Budo Mutale. Sasa Budo anakwenda na mpira Budo Mutale. Joshua Budo anafanyiwa madhambi Joshua Budo Mutale. Na mamuzi moja kwa moja anasema hii nimeiona. Mamuzi anasema hii moja kwa moja nimeiona. Na ipigwe foul moja kwa moja kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Na anakwenda kupiga ile foul ni Joshua Budo Mutale. Joshua Budo Mutale ndio mwenye jukumu moja kwa moja la kwenda kupiga faulo ile, lakini amemwachia Jean Charles Ahoua. Niambie unabidi uipige hii Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua na Joshua Budo Mutale, wachezaji wa Al Ahly Tripoli wote wako nyuma. Jean Charles Ahoua anaingiza cross moja nzuri kabisa tena kwa kamata mlinda mlango Aiman. Lionel Christian Ateba alikuwa mbali sana. Moja kwa moja. Dakika ya 22 bado milango ni migumu na misho pale kwa uzuri kabisa huko. Kandanda inaendelea. Injele kuchana tena kwa Saad. Anetambariza pira karikata dimba tena huku. Unasema bode litembee chaleli. Anamisho pade kwa Thierry Manzi. Manzi na pira Thierry. Sogeza pira kwa uzuri kabisa tena kwa haya. Ahmed na pila. Krawa. Thierry Manzi tena. Wanatengeneza mashambulizi upya na kutaka kuwafungua Simba Sports Club. Chaleli na pira. Anangire pira kiwa pira misho pande mdafuta Mablulu na chelewa. Dibra Mavambo. Aliwai tena unepira sasa. Joshua Budo Mutale.
cheda kuna Mohamed Hussein Shabalala. Goga pira moja brefu Zimbwe. Anapoteza mpira wewe cheda kwa fanyoma dhambi Joshua Budo Mutale. Lakini muamuzi anachosema ni kwamba faulo ipigwe kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Kwa mujibu wa muamuzi anasema Thierry Manzi ndo alichezewa madhambi. Lakini yeye ndiye ambaye moja kwa moja alicheza ile madhambi. Muamuzi anasema weka mpira hapa ta amari. Tyler yeye alikwenda kuingiza mguu. Yuko chini pia mchezaji mwingine wa Simba Sports Club. Madaktari wameingia kwa ajili ya kutoa ile huduma ya kwanza. Dakika ni 24 zimekwisha ondoka. Matokeo yakimalizika hivi na kuwa ni faida kubwa kwa upande wa Simba. Kwa sababu mechi ya marejeano watakuwa Benjamin Mkapa tarehe 22. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwao ya kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia vile vile ni muhimu pia hata kushinda ugenini inapobidi. Anakwenda kupiga ile mpira Thierry Manzi. Anazisha mali ya kwanza. Mpira bado uko tena kwa Amari. Cheta pia nyuma kabisa kumtafuta Saad. Mali wanayo Al Ahly Tripoli. Saad na mpira. Anaingiza cross moja defu sana kumtafuta kwa Ahmed anachelewa. Mali na Mamba. Bado anajaribu kusogea na mpira lakini mwamuzi anasema pana. Kibanda kilijengwa. Kwa moja ni offside na faida kwa upande wa Simba. Anakwenda kupiga ile mpira mlinda mlango Musa Kamara. Mwenye jukumu la kwenda kupiga mpira ni Musa Kamara. Taratibu kabisa, hana shida yoyote ile. Dakika ni 25 zimekwisha ondoka. Dakika ni 25. Ya zimekwisha ondoka mpaka sasa bado milango ni migumu. Musa Kamara anapiga mpira pembeni kabisa huko. Mohamed Hussein Shabalala goga kwa kotosi kumnavuta Lionel Christa Dateba. Pira unakwenda nje unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Ndara kwenda kurusha ule mpira ni Thierry Manzi. Ya Thierry Manzi anakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Simba Sports Club. Chana tena kwa Saadi anarudisha tena mali Thierry Manzi. Anaigawa mali nyuma kabisa kwa utaratibu kama hawataki hivi. Mohamed Abu Salam. Mohamed Abu Salam anagoka pira moja mrefu sana kumbina chana kwa nafasi kwa pande Al Ahly Tripoli mwitatu haya. Anatokea mlinda mlango anajichanganya ni waite na Musa Kamara. Maelewano ilikosekanika kati ya Musa Kamara na Shemalon Fondo. Lakini akaenda kwa yule mpira Kapombe. Sasa anaondoka na mpira haya. Kapombe anakwenda bila Kapombe anakwenda bila Kapombe. Anaigusa mbele kwa chana kwa chance huwa. Anaguka mwenyewe chini. Anaweza kwa Debu na Mavambo. Chana kwa Mohamed Hussein Shabalala. Anaigusa mpira safi kabisa kwa Joshua Budo Mutale. SGR. Budo Mutale. Anatambaliza mbele kwa Mohamed Hussein Shabalala. Chana chana kuna Lionel Christian Ateba. Budo Mutale na mali. Budo anakutana Kisingiti mpira unatoka nje. Lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Yuko chini mchezaji mmoja wa Al Ahly Tripoli. Anachodai mwamuzi ni kwamba anachodai mchezaji wa Al Ahly Tripoli ni kwamba Budo Mutale alicheza madhambi. Mwamuzi anaambia nyinyi mnaniletea uongo uliokithiri. Dakika ni 27 zimekwisha ondoka bado milango ni migumu. Yuko chini akiendelea kupatiwa huduma ya kwanza Mohamed Abu Salam. Yuko chini Mohamed Abu Salam akiwa anapatiwa huduma ya kwanza. Mlinda mlango Ayman kijaribu kuambia wachezaji wake wanatakiwa kujipanga vizuri. Wachezaji wa akiba Simba Kibu Dennis yuko nje. Fabrice Luamba Ngoma hali kadhalika pia vile vile yuko nje. Kadi ya manjano moja kwa moja inatoka. Mamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Wao ndo walileta ujanja ujanja. Alikwenda kubanwa Budo Mutale. Mamuzi anasema wacha faida iwe kwa upande wa Simba. Inapigwa follow kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Anakwenda kupiga faulo ni Jean Charles Ahoua. Yuko nyuma mpira Jean Charles Ahoua. Akiwa na Joshua Budo Mutale. Muzi anambia simama hapa. Anaambiwa simama hapa na kadi manjano. Imetoka kwa Ahmed. Inazishwa faulo fupi.
lakini mikakati ilikuwa ni midogo, anakwenda kuchukua pira mlinda mlango Ayman. Anaanzisha mahali ya kwanza, wanaondoka tena na mpira kwa uzuri kabisa huko. Sasa bado cheze mpira Saadi. Saadi na mali, anatambaza mdomo tena kwa haya Mabululu sasa. Pasiensi ya Mabululu. Mabululu na mpira, Mabululu atapita. Mabululu na Bambatisa pia anakwenda nje na kwenye kona. Fanya kazi nzuri kabisa Shemalon Fondo. Wanapata kona Ali Akhiri Tripoli. Mabululu haonekani. Nekari hata kidogo. Anakwenda kuchonga kona ile. Anakwenda kuchonga kona ni Mahmudu. Mahmudu Muhammedi. Anakwenda kuchonga kona kuelekea katika lango la Simba. Mahmud Muhammedi. Kuna futa ni kufute, mwamuzi anakwenda kuweka sawa. Mwamuzi anakwenda kuweka sawa, anaambia tulieni, chezeni mpira. Mahmud Muhammed anagiza kona, anapiga ile mpira ondosha katika tari. Ina mabati na male ndio kuitambuliza tena uzuri kabisa Budo Mutale. Anautoa mpira nje. Na unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Taratibu kabisa anakwenda kurusha mpira Thierry Manzi. Hawa Al Ahly tipo ni Budo wanafungika. Simba ongeze tu nguvu. Ongeze tu kasi kidogo. Wanafungika hawa Al Ahly Tripoli. Cheza pira nyuma kabisa kwa Saad. Umiliki wa boli ni wao. Nyembero cheze mpira tuendelee kutakata. Gusa pira uzuri kabisa kwa tena kwa Thierry Manzi. Manzi Thierry. Thierry Manzi. Aregusa pira nyuma kabisa, Saad anatoa pasi mkara. Fatu kwa bado Simba haya. Inapigwa tena kule pira. Kona. Lakini mwamuzi anasema hapana, ni goal kick. Alichungulia vizuri na alipima shacha seua. Mlinda mlango Ayman alitoka kwenye lango lake. Ilikuwa ni Alba Nusla. Tuzungumze mambo mengine. Alichungulia vizuri le shacha seua. Mwamuzi anasema chezeni mpira Simba. Mohamed Hussein Shabalala anakwenda kurusha mali ile. Chenda kuna Edwin Balua. Balua Edwin anagusa Zimbwe. Tabiriza pira juu juu kabisa Christian Ateba. Ateba anakwenda na pira, Ateba anakwenda na pira, Ateba anakwenda na pira. Nafasi tena kwao na goko kwa Toso anajichanganya na kamata mpira mlinda mlango Ayman. Hiyo ni Christian Ateba. Budo Mutale alishafungua ni mbiliko hapa. Nyekeni ondoke nayo. Dakika ni 31. Zimekwisha ondoka. Ayman na pira. Mlinda mlango wa Al Ahly Tripoli. Chendo kuna Thierry Manzi. Manzi anakwenda na pira, anafanya madhambi. Mwamuzi anamwambia umecheza madhambi Lionel Christian Ateba. Naipigwa foul kuelekea katika lango la Simba. Naambiwa ipigwe foul moja kwa moja. Kuelekea katika lango la Simba. Anakwenda kupiga foul mwenyewe Thierry Manzi. Cheza pira nyuma kabisa huko. Anaanzisha ngarambe kwake Saad. Anagoka pira moja bila kwere kwere. Kumtafuta Ahmed. Krawana iweko uzuri kabisa Mohamed Hussein. Ndosha mpira katika tari Zimbwe. Mali bado na mamba. Natambulizwa kuna Kotose na tena kudibu na mafambo. Jean Charles ya uwa na chedewa. Haya. Mohamed Abu Salma. Anafanyika madhambi. Mwamuzi anasema nimeiona. Madhambi yamefanyika. Nambio mechezo madhambi Hedili. Na moja kwa moja pigwe follow kuelekea katika lango la Simba. Hedili. Recheza madhambi. Mwamuzi anasema hii bwana mimi nimeiona. Na moja kwa moja wacha iendelee kuwa faida kwa upande wa Al Ahly Tripoli. Anakwenda kupiga follow ile. Ni Mohamed Abdul Salam. Mohamed Abdul Salam. Anakwenda kupiga follow kuelekea katika lango la Simba. Mohamed Abdul Salam anaingiza cross moja ndefu kabisa tena kwenye pino kwa mrefu. Wanaenda moja kwa moja nje. Mari anakwenda nje na kuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Simba Sports Club. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango. Musa Kamara. Anakwenda kuchukua boli Musa Kamara. Niambie tuendelee kucheza mpira. Goka pira moja brefu sana sana huko. Inatambulizwa kunako Kotose na Mohamed Hussein. Ajaribu kuchora chora kwa haya. Edwin Jean Charles au yule. Jaribu chora chora kwenye Joshua Budo Mutale. Kama Budo anakwenda pira, Budo anakwenda na pira Mutale, anakwenda na pira Mutale. Joshua Budo Mutale anawekwa chini, mwamuzi anasema nini?
anabiacheza mpira Thierry Manzi. Anagoka pira moja mrefu sana kumdavuta pasesi ya Mabululu, yanafanyika madhambi. Mwamuzi anasema hii nimeiona, naipigwa follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Alicheza madhambi pasesi ya Mabululu. Na mwamuzi anasema weka mpira hapa. Na ni faida kwa upande moja kwa moja wa Simba Sports Club. Abdurazak Mohamed Hamza. Chira kuna Joshua Budo Mutale. Budo alikanyaga Mohamed Hussein kutana Kisingiti, mpira utodwa nje. Anajichanganya na kutoa mpira mwenye nje mwenyewe. Chaleli. Unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Anakwenda kurusha mpira Mohamed Hussein Shabalala. Yuko nyuma ya mpira. Chenda kuona Joshua. Lionel Christian Ateba. Nadhibiti mpira tena kuna Abu Salam. Mohamed anagoka mpira moja mrefu mtafuta Mabululu, anacheza tena kwa Abdurazak Mohamed Hamza. Ahmed Krawa. Anagusa pita pembeni kabisa kwake Saadi sasa. Wanaondoka Al Ahly Tripoli. Saadi anamisha pale kwa uzuri kabisa kumdavuta. Goga kwa Kotose tena kwa Adel. Haya. Kasi nzuri kabisa anaifanya Abdurazak Mohamed Hamza, na wacha mpira na kwa nje. Alikwenda kumpa supu inayoeleweka. Kwenda kumpa supu inayoeleweka. Hedili. Mpira kwa nje na kwa faida kwa upande wa Simba. Dakika ni 35. Dakika zende hivi hivi. Wakipata sare itakuwa ni faida kubwa zaidi kwa upande wa Simba. Mechi ya marejano, kuna mchezesha huyo mtu saa 9 alasiri, kanyaga goli zako 4 5 naenda group stage. Kadanda inaendelea. Chira pina nyuma kabisa kwa Aiban. Anajaribu kucheza kwa Saadi. Wanaondoka wenyewe sasa Al Ahly Tripoli. Saadi na mpira. Jaribu kucheza tena kwa Mohamed Abdul Salam. Anagisa kwasi nzuri kabisa tena kwa pasesa Mabululu offside. Anambiwa ulikuwa katika eneo la kotea Mabululu. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Musa Kamara. Anaanzisha kwa Shomari Salum Kapombe. Shemalon Fondo. Jaribu kucheza ule mpira tena kwa Kagoma Yusuf. Shemalon Fondo tena. Malo na mpira. Alina mpira kwa uzuri kabisa kuondosha mpira katika hatari. Saadi. Ana ukimbia tena kwa Shemalona na wacha ule mpira unakwenda nje. Unakwenda mpira kurushwa kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Na kwenda kurusha mpira ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Al Ahly Tripoli. Simba anacheza kwa mkakati sana. Wanacheza kwa mkakati kuliko ni Simba. Dibra Mavambo. Karendo mpira moja mrefu mdomo tena kwa Lionel Christian Ateba na chenda kwa Thierry Manzi. Mpira na mabana ukimbilia Saad Kaiwai. Saad na mpira. Sogeza mpira kwa uzuri kabisa tena. Haya Ahmed Krawa. Ahmed na mpira Krawa. Cheza mpira pembeni kabisa tena, jaribu kumtafuta Saadi. Wanatengeneza. Wanataka kuwavuta Simba waje katika lango lao wapige angalau counter attack. Anakosha kuwa kugumu. Simba wanakaba kila eneo. Inagusa mpira uzuri tena kwa haya. Abdul Sebe anakwenda na mpira, ajaribu kuacha mali Mabululu. Watafanya tena kwa Mabululu na mpira. Weka mali karikata dimba. Niambia tondoke sasa Mohamed Hedili. Anatabiriza mpira uzuri kabisa huko. Wajaribu kutakata Mohamed Abdul Salam. Kumtafuta Thierry Manzi. Anajaribu kuingiza majalo. Anacheza tena kumosho mali Kapombe, gusa kwake Yusuf Kagoma. Goka mpira moja mrefu sana Kagoma mtafuta tena kwa haya. Anakimbia mali tena kwa Lionel Christian Ateba. Ateba anakwenda bila Ateba anakwenda na pila. Ateba anakwenda na pila. Wewe mwamuzi una matatizo gani? Lionel Christian Ateba alikuwa anataka kwenda kufunga. Lakini mwamuzi anapuliza kipenga, anasema Ahmed umechezoa madhambi. Na ipigwe follow kuelekea katika lango la Simba. Mwamuzi una matatizo gani? Follow iko wapi? Una matatizo gani? Muzika maono takuja kupandwa na asilo wakati vibao. Takuja kupandwa na asilo wakati vibao. Mtu yuko ndani ya box hajaguswa. So tatizo gani? Watu wataka kumnema mwali. Kadanda inaendelea. Umiliki mpira ni kwao Al Ahly Tripoli. Wanaendelea kucheza tena mpira uzuri kabisa tena kwa Amari. Anaitambaliza mpira kwa tena kwa Mohamed Abdul Salam. Anabamba tito ni mpira ndosha kwa daktari Yusuf Kagoma. Anaukimbilia Edwin anachelewa tena. Saadi na mpira.
Alinua mpira pembeni kabisa kumdavuta Mabululu, mpira umefika tena kwa mwamuzi asema chezeni kandanda. Ahmed Krawara ambiwa offside. Arambiwa ulikuwa katika eneo la kote ya Ahmed Krawa. Darakwenda kupiga ule mpira mlinda mlango Musa Kamara. Dakika ni 38. Arendo mpira moja mrefu sana kumdavuta Lionel Christian Ateba. Adoroka na mpira tena kwa Ateba na mali. Ateba anakwenda na mpira, Ateba anakwenda na mpira. Unatodo nje na kule kona. Fanya kazi nzuri kule kweli. Ahmed. Na kwenda kutoa mpira nje lakini mwamuzi anasema ni mpira wa kurushwa. Mwamuzi anasema ni mpira wa kurushwa. Anakwenda kurusha mpira Mohamed Hussein Shabalala. Simba umechafukwa. Wanataka matokeo. Wanasema Simba mpya, nguvu mpya na ubaya ubwela. Irego kuna kutosa ribina chena kujosho Budo Mutale. Budo na pida. Anajari kuchena kuna Mohamed Hussein Shabalala na babatiza. Ripina yuwe tena kumabululu sasa. Mabululu. Saat. Andosha mpina katika tena Thierry Manzi. Gerikati limba tena kwa haya. Moja mpina tatu na kato ripina na kimbidia Shemalon Fondo. Ana babatiza mari na babatiza ku Mohamed Abihaya. Anathibilo tena kwa Ahmed Krawa. Chena pina safi kabisa kuzimbo na chenewa. Pasensi ya Mabululu. Anajari kusogeza ripina kwa Thierry Manzi. Anaitsogeza mari imefika tena kuona ondoka wenyewe Ahmed Krawa. Ahmed na mpira. Weka mpira safi kabisa kwa Mahmoud Mohamed. Wanaondoka Al-Ahli Tripoli. 1-3 nafasi ni kwao sasa. Mahmoud Mohamed ambabatiza. Mpira kwa nje na kwenye kona. Wanapata kona Al-Ahli Tripoli dakika ni 40. Zikiwa zimesalia takriban dakika 5 tu. Kutamatisha safari dakika 45 za kwanza. Na kwenda kuchonga kona ni Mahmoud Mohamed. Mahmoud Mohamed. Anaingiza kona moja defu sana. Inagoa kuna koto. Mpira kwenda nje. Yenda kwenye goal kick. Aliruka free header. Pasi ya Sia Mabululu. Na mpira na kwenda nje. Na kwenye goal kick. Na kwenda kwa pande wa Simba Sports Club. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Musa Kamara. Mashabiki wa Al-Ahli Tripoli wa kuvua mashati wamevua. Watu wenyewe unavua mashati zinaonekana mbavu tu. No. Mifupa imechomoza. Nakula. Navua shati ukiwa na six pack. Kidali kidali. Unavua shati utumbo wenyewe kama wangisi. Unarusha mpira kuelekea katika lango la Simba. Mwenye jukumu la kwenda kurusha mpira amepewa jukumu la kwenda kurusha mali ile. Ni Mohamed Abdul Salam. Cheza laka laka na zibitoto kwenda Dibra Mavambo. Anigusa kwa kejo Shobudu Mutale. Mwenye mitatu unaputia. Lionel Christian ya Teba alikiwa mpira kwa kasi sana. Aiban. Anapiga mpira moja mrefu sana huko mlinda mlango wa Al-Ahli Tripoli mdavuta. Mabululu na zibitoto kwenda Shemalon Fondo. Malo na pida. Anikata kwa kejo Yusuf Kagoma sasa. Wow, Kagoma Yusufu. Chena kwenda Shemalon Fondo. Anaukata mpira nyuma kabisa kwa Abdurazak Mohamed Hamza. Anajaribu kumisho pande Mohamed Hussein Shabalala. Anautambaliza mpira moja refu kupitia tena Jean Charles Ahoua. Ahoua na mpira. Jean Charles Ahoua. Ahoua na mali anapiga mtu tobo kumtafuta Josho Budo Mutale. Budo Mutale. Anathibitoa ni mpira mwamuzi anasema twende. Mafamba anakwenda na mpira, Mafamba anakwenda na mpira. Mwenye tatu nafasi kwa pande wa Simba. Anaweka mdu chini mwamuzi anasema nini? Anaambia twende. Dibra Mafambo tena. Wow. Mafambo anakwenda na pida. Mafambo. Anaitambaliza mali kwake Edwin Balua. Ero Kimiro na pida tena kwa Mabululu. Anaambia mtandange endelee. Mabululu na pida. Pasi ese ya Mabululu. Anathibitiwa na utoa mpira mwenye nje. Na mwamuzi moja kwa moja anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Al-Ahli Tripoli. Mabululu. Anajua sawa. Lakini moja kwa moja mechi leo imekuwa ngumu zaidi kwa upande wake.